Sasa ndugu hapa tuko kwenye ibada ya ndoa ambayo tunaozesha ndugu zetu hawa wawili. Kiwa bwana harusi ni Makanzu Rashid Makanzu na bibi harusi ni Mariam Luvuno Nzomo. Kiwa shahidi, sote sisi ni mashahidi kwa Allah. Na hapa kwenye karatasi kuna mashahidi wawili ambao kwamba nimewaandika. Shahidi wa kwanza nimeandika Hamisi Rashid Mwamrima. Shahidi wa pili nikaandika Hasani Muteke Nzomo. Ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2021. Sawa sawa na tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1442 Hijria. Tuko katika kijiji cha Timboni, nyumba ya bwana Nzomo. Fikiri yao ndio masala ambayo kwamba ni muhimu tuyafahamu, na mimi ambaye kwamba nitaozesha ndoa hii naitwa Fadhil Muhammad Maneno. Masala ya mahari wamekubaliana wao wenyewe, kwa hiyo ni vizuri zaidi ikiwa siri yao wao. Ni mwongozo mzuri katika dini kwamba tuweze pia sisi kufahamu, lakini katika ile usawa na kuepushana na fitna za hasadi, tuone kwamba wamekubaliana wenyewe. Kwa hiyo naomba tuwe tayari, tujiandae tuweze kuingia katika ibada hii ili tumuulize Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون أما بعد فإن أصدق حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم اجعلنا من الفائزين رب العالمين Makanzu Rashid Makanzu na kuozesha Mariam Luvuno Nzomo kwa mahali mliokubaliana muane kwa wema ikitokea dharura ya kukosana msuluhishe kwa wema Takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Takbir Allahu Akbar Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum salaam wa rahmatullahi nafikiri ibada hii ishaisha tushamaliza ibada ndoa lakini nina maneno kidogo na saa kidogo kwa sababu ni sunna mtume anasema unsur akhau dhaliman au madhluman mnusuru ndugu yako dhalimu ama madhluman ama ambaye kwamba anadhulumiwa kwa sababu anamaliza mtume ya kwamba mtu kama ni dhalim utamnusuru vipi akawaambia kwamba kama ni dhalim basi mpate nasaha kwa hiyo hii njia ya kupeana nasaha Njia nyingine nzuri. Mimi nitazungumzia masuala haya ya dini ambayo kama yanafungamana na hii ndoa. Ndoa ndugu ni ibada. Na kile ibada lazima uifuate katika misingi ya kisheria. Ndoa ni mahari. Pasi na mahari basi hakuna ndoa. Na Mtume akasema katika hadithi i'dha'un nisa'u baraka aisaruhunna mauna. Ndoa nzuri ama kama ina baraka ndani yake ni ile ambayo kama ina mahari machache. Kwa hiyo nafikiri mimi nitasisitiza wanaume ambao tuko hapa pande huyo wa Kiislamu ikiwa mimi mwenyewe nahusia nafsi yangu na nafsi zenu kwa sababu sote ni wanaume na tunaoa na katika hili la mahari tusiwadhulumu wanawake kwa sababu mahari ni haki ya yule mwanamke. Utakapompatia mahari mwanamke ndio ana uhuru wa kufanya chochote ambacho kwamba wewe unakihitaji cha kheri. Sasa ukimpatia yale mahari, ni wewe ndio kama umempatia fidia ya kwamba yeye anaweza kufulia nguo, akakupikia na yote yale ambayo unastahili kufanyiwa. Kwa hiyo isifikie wakati tukiwa tunadhulumu mabibi zetu katika swala hili la mahari. Kwa sababu huu ndio msingi mzima na ukitakapokufa na mahari pia unahesabika umekufa na deni kwa Allah. Na utakwenda kuwekwa katika ile orodha wale ambao kwamba wana madeni. Sasa nisingependa tukadhulumu nafsi zetu mbele za Allah, tujitahidi mimi ninayoongea pia labda nadaiwa mahari. Ninyi mnaonisikiliza wanaume pia labda tunadaiwa mahari. Sizungumzi haya tu kwa bibi bwana harusi peke yake la. Hata mimi mwenyewe nafsi yangu pia naililia kwa sababu mimi pia mwanadamu na dhaifu. Kwa hiyo tujitahidi wanaume kufanya nini? Kulipa mahari. Jambo la pili nitazungumzia wanawake. Kuna hadithi moja mtume anasema mwanamke wa Kiislamu atakaposwali swala zake tano, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake, kisha akamheshimu mumewe, huyu siku ya kiyama atapewa fursa ya kuingia peponi katika ule mlango anaotaka yeye. Pepo za Allah nyingi na zina daraja zake. Sasa utakapokuwa na haya manne basi utapewa fursa na Allah uchague ile pepo ambayo kama unataka wewe. Sasa hii ni tunu ambayo kwamba si rahisi wala si kubwa. Tukiangalia upande huu wanawake, nidhamu kwa waume zetu ni chache sana, ni kidogo sana. Sisi sote tumekuja harusini. Tukisema yule ambaye kwamba amepewa ruhusa mumewe ni nani anoe mkono, labda tutapata mmoja. Sote tunaona kwamba umejirembesha, natoka basi. Hivi si katika mwelekeo. Mwelekeo mzuri ni kumweka yule mume mbele kwa sababu wewe ukizoelewa umetolewa katika mikono ya wazazi wako, umeingia katika mikono ya mumeo. Chochote kile ambacho kama kitatokea mpaka mume kwanza afahamu, hata baba yako akifa. Siku moja tumalizie Fatima radhiallahu anha. Fatima alikuwa ni mtoto wa mtume. Fatima akaolewa na sahaba wa mtume kitu Ali. Ali na Fatima katika ndoa zao siku moja wakakosana.
kama vile tunavyokosana sisi. Kukosana ni kawaida katika ndoa. Sasa huyo msahaba ama huyo Ali amekuwa kama ni swahaba mkubwa wa mtume, akakosana na Fatima mtoto wa mtume. Kisha akawa yule na hofu yule Fatima, akaenda paka kwa mtume, akamwambia ewe baba yangu. Na katika historia mtume alikuwa anampenda sana Fatima. Alipofika pale akamwambia kwamba baba, mume wangu mimi nimemkosea na mpaka sasa aje nisamee. Basi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kwa mumeo kama umemsamaa. Kinyume na sisi wanawake tuwa vivu kwamba msamaha wa mume zetu. Yaani unajikuta kwamba wewe utakuwa ni mjinga, utakuwa daraja ya chini sasa muombe msamaha kwa nini? Yeye ndiye amekosea, kwa nini muombe msamaha? Simuombe mimi. Naandike talaka. Ni makosa makubwa mwanamke kutaka talaka. Yule mwanamke ambaye atataja talaka basi na sababu ya kimsingi, harufu ya pepo hata isikia. Hapa ndio mtume. Sasa Fatima akatenda kwa Ali. Mfuko kule akazungumza bado yuko ileweka. Akarudi kwa mtume. Akamwambia bado hajaelewa mume wangu, akamwambia rudi tena ukamwombe msamaha. Uangalie zile radhi za mume. Basi Fatima akaenda bembeleza mumewe mpaka akasameheka. Kisha baadaye akamfuata mtume, akamwambia baba, yule mtume mume wangu amefanini? Amenisamehe. Sikiza maneno ya mtume aliyomwambia mwanawe. Lau kama mumeo asingekusamehe, basi jeneza lako nisingeliswalia. Takbir. Allahu Akbar. Ana maneno mazito sana. Lau kama mumeo asingelikusamehe, basi mimi nisingekuswalia jeneza lako. Kwa hiyo tunaona kwamba mume ana daraja kubwa. Ndio maana mtume akasema, lau kama ningepewa amri ya kumwomba mwanadamu amwabudu mwanadamu mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mume ana daraja kubwa. Sasa ndugu zangu, naomba na saa hizi zote ziguse sisi wanaume na penyinyi wanawake, kwa sababu ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Sasa kitambo ile ndoa ikubalike na kuimarika katika sheria, lazima watu waishi katika mafungamano ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo tutakuwa tunapinda katika manhaji ama tunapinda katika Uislamu ule wa sawa. Kwa hiyo naomba turidhike na maneno haya na tumombe Allah tujalie tuwe wenye kusikia maneno ya kheri na kuyafanyia kazi. Tuombe maharusi wetu hawa, Allah awajalie kizazi chema. Amin. Kizazi ambacho kwamba kitadumu katika ibada. Amin. Kizazi ambacho kwamba kitasimamisha sunna. Amin. Tuwajalie maharusi hawa masikizano mema. Amin. Tuwaongoze, awaongoze Allah katika maisha yao. Amin. Waishi katika misingi ya dini. Amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.
Let's stand here. Nolan. Okay, stand up with me with you. Upendo pasi na upole, ufamu haraka sipende mbele. Nalaiti, napenda pasi kifani. La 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 la
kule tafadhali. Chandama mimi na mume wangu lakini karibu. Shemegi basi dadangu pia atakaa. Kuonesha mapenzi, hebu tuoneshe na dadangu huko anapokwenda. Mwenda mfanya vipi? Memind kameramani. Nampenda mpenzi wangu gatu simwache. Jamani chandama shaa. Sema mtachoka hato. Hayo. Na mimi nae ni rato na pesa kwa friend. Jamani chandama shaa. Chandama jamani chandama. Sisi tunakaribisha chandama. Jamani chandama sha. Just ask him for the way. Chandama go pa kunyibu. Jamani chandama. Chandama sha. Jamani. Dadi vile vile shua wa andamana chandama yuko stinguni. Maji shiti. Hai madi ya mkebe. Hai yo. Jamani. Jamani madada wengi hapa chandama sha. Nataka mnienulie mkono mmoja juu. Alafu siwajua vile vidole vyetu vya Kiswahili jamani. Kidole kiwe hapa. Kidole kiwe hapa juu. Alafu mkono nitingishie, alafu uje hapa kwenye paja. Endelea basi kwa majina yanajulikana kama MC KK. Lakini kwa majina yangu yale yako kwenye kitambulisho kwenye huduma namba, nafahamika kama Steven. Na kidogo nilisikia kuna uhusiano wangu huko kidogo nilisikia watu waka ni Kalonzo ni ama umetoka wapi hao?
Nilisikia. Jana nilisikia sauti za kikamba kikamba kidogo. Wako wapi? Ando amosie. Ando amosie. Muko eh? Haya, acha turegee kinango kabla tujaenda huko. Haya, tulikuwa hapa hivi. Nikiuliza harusi tunayo hatuna, mnanenulia mkono, mnaniambia tunayo. Alafu paja mnaniambia nyo na bado. Santa. Mupo. Yes. All right. Safi sana. Santa sana. Alafu sasa kuregea kizungu. Alafu jamani mumependeza. Madera hayo to. Ah. Mumependeza jamani, rangi zote zipo. Eh? Naona Shimo la Tewa kule wame represent. Shimo la Tewa. Oye! Shimo la Tewa. Oye! Na mimi nitawaletea. Wacha sikio upande huu. Sherehe. Hebu panyeni mkono hivi. Kiambia sherehe mwaniambia rehe rehe. Sherehe. Santa kabisa. Wacha tusikize Kaya International Band. Ah, wanatuletea vitu ajabu sana. Tuburudike jamani, harusi ni ya Makanzu na Miriam. Itakuwa tamu, tamu, tamu tena zaidi. Asante. Kwa maombi, nataka nisikie makofi yake atakapokuwa anakuja. Chairman wa BOG Shimo la Tewa. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba siku hii ya leo uweze kutufanikisha kwa uwezo wako, kwani wewe ndio mwenye kusema jambo liwe na likawa, na wewe ndio mwenye kuwezesha furaha ikatanda duniani. Ya Rabbi, tunakuomba wakati tumesimama mbele yako, tunaisimamisha hii harusi ya mtoto wetu Mariam na bwana harusi Makanzu mbele ya mikono yako, na tuna imani kwa wewe utatuwezesha na tuweze kumaliza siku hii wakati tumeondoka na furaha na kusherehekea harusi hii kwa pamoja. Vile vile tunakuomba ya Rabbi, wajalie maharusi ambao wamejikamilisha mbele yako kwa njia unayotaka wewe ya kufunga ndoa kirasmi kwa dini ya Kiislamu. Ya Rabbi, wajalie nyumba yao iwe na baraka, iwe na mapenzi, na vile vile wajalie maisha yao yawe na neema mbeleni. Tunakuomba na tunakushukuru kwa jina lako ya Rabbi. Inshallah, tuna imani kuwa utatukubalia dua hii. Amen. Niko walifunga safari toka Homa Bay Oyugis kuja kutafuta uwazuri maishani. Kwa kutafuta tafuta akapata uwalake. Uwalake Princess Lina. Oh, ama kweli penzi la kweli mwishowe uwa harusi. Sote tumethibitisha ileo twawaona wapenzi Princessina Nicholas wabishana pete mbele ya mwala kanisani. Wazazi baba Busina mama Alice Meru wamemuoza mwana wao kwa nia. Atana baba itu Andrew ampokea kaza mwana nyumbani kwa fura. Mama Jenny, ganje na
mabenzi na jeni baraka na wajomba wote wamefurahia. Jomba Teddy ishe na Bobu na ndugu wote, Jogolo Maria Saumu na Toshimo Spias na Echibuda na familia yote wafurahia rusi yenu. Vigela gela vimetanda kutoka Bongo Lulu kote na Maserasi Misheni. Kwa hivyo wacha tuanze na upande wangu wa kulia. Watasaviwa, mutakaa watu wawili wawili. Sinia ni kubwa jamani, sinia ni kubwa. Mtakaa wawili wawili, huku haijafika corona, huku haijafika, iko huko kinango mbali, lakini wakamba wakwambia Nova yuko Likoni pale, lakini ukimuuliza kinango wapi atakwambia Nova. Mola awajalie heri wae noidumu apia kutu wapiwa la mashangazi Rukia Rita wapiba mdogo Devidi bamdogo Muli apia kutu Makanzu leo tumuona yupo tayari.
hakutwaki halali. Oh oh, mama yetu Sada hivi leo anatabasamu. Dada Sauda Saida hata nae kakachigo. Na majirani tushangilia harusi nzuri. Tuombe ya mema maharusi wakaishi mema. Oh oh, gala na bifu mekote kinako. Tafurahi Maria mutu mpeni bayi yunenda minyeteni. Makanto leo amtwa kialali. Tafurahi jere jere upigeni kinako na minyeteni. Gala na bifu mekote kinako. Tafurahi Maria mutu mpeni bayi yunenda. Makanzu leo tumekupa Maria mukwania. Uka mtunze vema niwako mjaliwa. Muya ngoje majaliwa ya mwana mwenyewe. Doa yenu ikadumu. Oh oh, Baba Rashidi Mama Umazi mpokeeni. Mkaza mwana wenu leo mtunze vema. Kaka Ali na Hassan, dada Mwaka na dada Ninjemo, wampongeza kaka Makanzu kwa hatua njema. Oh oh, gala na bifu mekote kinako. Tafurahi Maria mutu mpeni bayi yunenda minyeteni. Makanzu leo amtwa kialali. Tafurahi jere upigeni kinango na minyeteni. Gala na bifu mekote kinango. Tafurahi Maria mutu mpeni bayi yunenda minyeteni. Makanzu leo amtwa kialali. Tafurahi jere upigeni kinango. Ladies first, jump on me. Ah, put it in my hand.
Anataka mziki haraka kidogo waone wacheza kabla wakati. Kama vipi? FC. Ah, tunamchezea hivi ukisikia. Tutaregea hapa chini. Mimi nataka tufikie mazoezi mbeleni kidogo. Haya, tupe kama ni sukari tuirambe. Haya. Hiyo namwachia makasi mwenyewe. Aha. Hiyo sawa. Sayo. Haya, Mariam amesema hiyo sasa. Haya, mlambishe. Mbea chumbeza. Tena nikizidisha, ananambia koleza. Koleza sasa mama. Ananambia ongeza. Ongeza. Ya baby, thibitisha. Kila itampoteza.
Makanzu, Mandie Makanzu. DJ from the top, DJ from the top, from the top. Sasa Mandie Makanzu vizuri. Blandishe jamani, ikipanda punguza. Twende. All right. Atenene. Fire, yes. Wapi kelele ya Mariam jamani? Wapi kelele ya Mariam? Atenene. Wacha wewe. Utalamba chumvi sana. Generalo. Lambisha. Sasa bado wewe ulambishe. Lambisha. Chukua wewe. Chukua wewe. Ama chukua aweke. Amelambishwa chukua aweke. Haya makazi chukua uweke. Usikie utamu wa sukari. Yeah.
hapo tu anakuweka tu. Niwasubiri hapo kuchukua na kuweka. Acha nini? Acha wewe. Twende. Makazu. Makazu. Asante mama, napepewa jamani. Sasa kwa sasa tutaelekea katika awamu nyingine ambayo ni awamu ya kutoa speech, ambayo awamu hii ni awamu nyingine. Kwa hivyo awamu ya speech tafadhali. Tafadhali utachukua nafasi hiyo ili uweze kufungua hii awamu yetu ya kutoa speeches. Hizo si kelele za Simba, kidogo tu, kidogo tu. Wapi kelele za Simba? Jamani, kelele za Simba zi wapi? Mimi ni Yanga bana, usinipigie mchezo wa Simba. Alright, basi tunaingia katika
Speech ya pili itatolewa na representative wa bwana harusi. Sijapewa jina lakini representative wa bwana harusi. Ambaye ni nani tafadhali? Tuende na muda kidogo. Tuende na muda kidogo. Asante sana, asante. Makofi yake yanapokuja basi jamani. Vigelegele, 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 kelele zake jamani. Alafu tutafatiliziwa na bwana Mutiso, principal wa Shimo la Tewa. Baada ya representative, tutafatiliziwa na bwana Mutiso, principal wa Shimo la Tewa. Kwa hivyo tafadhali uwe tayari. Karibu. Halo. Kwanza ni kuna bwana harusi na bibi harusi. Bwana harusi ambaye ni mtoto wa mdogo wangu na bibi harusi ambaye ni mtoto wa rafiki yangu, maana huyo babake ni mdogo wa Mr. Kialo. Mr. Kialo tumekuwa sote kule primary school ya Miani. Na tumeishi kama ndugu. Kumbe matokeo baadaye kama unaishi vizuri yanakuwa hayo tunayoyaona. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Makanzu Hamisi, kwetu ni Mnyenzeni sublocation. Nina furaha sana kwa wale wote ambao wamehudhuria sherehe hii, wamewaacha shughuli zao nyingi lakini wakaona kuna umuhimu wa wao kufika hapa na kuja kujumuika na sisi. Mimi napongeza. Kwa hivyo basi, mengi yalizungumzwa sana na chiviri changu wa kiume, ilikuwa jana hiyo. Na mengi yakazungumzwa na chiviri changu wa kike. Hao watu hao wawili ni kama ambaye walisoma kitabu kimoja, kwa sababu waliongea mambo yenye hekima ya hali ya juu. Na nina imani na naamini kwamba watoto hawa wangu hawatakeuka hata kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe niko, na ikiwa itafanyika hivyo basi nitakuwa na ufuatilizi wa hali ya juu. Niwaambie, unakumbuka ile tarehe ile baba alisema nini? Mama alisema nini? Mimi kwangu ni kukumbusha, lakini kwa usema ukweli shughuli hii naona kwangu mimi imefana vizuri sana. Kwa hayo mengi au machache, ninaombea maisha marefu na maisha yenye utamu. Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante. Asante DJ. DJ unacheza kama wewe. Freshi sana. Santa sana. Alright. Nimeambiwa ni chief principal. Mkaribisheni basi jamani kwa makofi. Alafu atafuatiliziwa na mwakilishi wa kazini kwa bwana harusi. Kwa hivyo mwakilishi ambaye anamwakilisha bwana harusi wenye anafanya naye kazi, tafadhali uwe tayari, maanake akitoka chief principal itakuwa ni wewe. Karibu. Yes, to the master of ceremony. Tutaka kuanzia kwa kuwasalimu kila mtu. Wale wote ni wa Kristo. Tutaka kuwasalimia kwa kuuliza, God is good and all the time. Na kwa Islam, assalamu alaikum. Utanisamia sababu, okay, hiyo Kiswahili bado saa zingine inanitatiza kidogo, lakini ni sawa sawa. Now what I'm going to do, ninaomba watu wote wale wametoka Shimo la Tewa. Before I say anything, tafadhali tukuje because tumepatiwa wakati, tuongee, tupatiane zawadi zote zile tumeleta kwa muda huu, ili tukishamaliza wale wanataka kwenda waende. Tafadhali. Najua ni imekuja pamoja na board chairman. Uh,
niko na walimu, tafadhali kujeni wote. I just want to finish whatever we have to do as a team. Niko na walimu, niko na members of the non-teaching staff. Shimulatoa yote, I know we are more than 30 to almost 40. A serious representation of our worker. Yeah. Thanks a lot, thanks a lot. As you can see, ini Shimolatewa. Wafanyikazi nitapatiana history kidogo ya Shimolatewa. Wanafunzi ni 1450. Walimu karibu 70. Wafanyikazi almost karibu tena 70. Board of management we about 17 of us. Na kila group yote imekaribishwa na imewakilisha kuja kushuhudia na kuangalia hii maneno ya kwenye kazi wetu anaitwa yeah, we are still arranging ourselves. Okay, let me just say one simple thing, huh? Bwana Makanju, wherever you are. Makanzu, wherever. Makanzu, wherever you are. The lady that you have married today, she's in charge of 1,400 students. She's in charge of feeding more than 70 teachers and more than 60 in staff. Now that group, she's very meticulous when it comes to time. And feeding them, no wastage of time, because if you mess, you mess a very big team. Umeoa mtu anajua kujipanga. Umeoa mtu najua ukikaa na yeye atakupanga vizuri. Kama yeye ndiye amepanga watoto wote, anapanga sisi wafanyikazi na kila mtu, you have a real asset. Yangu ni kukuombea maisha marefu, ndoa njema, Mungu abariki na muendelee vizuri kwa hiyo ndoa. Na mimi najua sababu tumekuja watu wengi, nikiongezea kuongea mambo mengi nitaharibu, sababu nimesema tutachukua only 10 to 20 minutes alafu tumalize kile tulikuwa tunamaliza. Mimi yangu nitaanzia na kupatiana zawadi ya walimu. Walimu wale wako hapo, kidogo msonge mbele kidogo. Alafu sijui ni kama tunastahili kwenda tumpatie mahali hapo ama tunapatiana. Okay, walimu twende pamoja. Mrs. Nisimwita Makanju. Makanju. Makanzu, yes, Mrs. Makanzu. We have the pressure as Shimolatoa teachers of presenting a gift which was given by the all staff of Shimolatewa. Tuliona muende Naivas, ujichukulie kile unataka. Hiyo ndio tulileta as members of teaching staff. Asanteni. Acha nipatie the Borough Management Chairman, naye pia ongea kidogo. Asante sana. Chief Principal, Mr. Mutiso.
for inviting me to speak after you. Kama ni mbali. Sema assalamu alaikum. Na wale ambao nasema Mungu asifiwe. Mimi langu litakuwa very brief kwa sababu si siku ya speech, ni siku ya kusherekea na tuko hapa kuanzia asubuhi. Lakini ni kumpongeza mfanyi kazi wetu, kati ya wafanyi kazi wetu bora, yani Mariam Luvuno Zomo, kwa siku hii yake kubwa. Na nafikiri mwalimu ametangulia kusema kuwa yeye ni hodari katika mambo ya upishi na kupanga wakati. Na mimi nina imani katika nyumba yake, basi Mwenyezi Mungu atamwezesha uzidi kuipanga nyumba na vile vile vyakula viwe vitamu vitamu. Nasema amen. Mimi nimekuja kwa niaba ya Board of Management. I'm the chairman of the Board of Management for Shimo La Tewa. In other words, I manage the school. I manage all Board of Management staff. And Madam Mariam is one of my staff. Therefore, I come here as a, in my capacity as an employer for Mariam. And on behalf of the board, Mariam, I'd like to say congratulations. We pray for you. The board is so excited. I've been sending live pictures to the WhatsApp group for the board, and they're so excited and praying for you. So we really hope that and we pray and we are very hopeful that your marriage will be very successful. And in case there are any issues, I saw an elderly here who said he's ready to support you all through, whether there's difficulty or there is happiness. So congratulations and keep it up. The Board of Management also bought in a gift. Where is the gift for the Board of Management? Unfortunately, under the board I came alone, and probably I will adopt the secretary of the board so that the two of us can present the gift to the couple, to the new couple, the newest couple in the world, if I'm not mistaken. It's a bit heavy. Please, somebody, they should not carry it. It's heavy. Just come. And let the sisters come and help. Let's have a photo so that I can sneak it back to the board of management to confirm that I did not eat their fare. Oh, their money. Congratulations, Mariam. This is a gift to you. It means the board is so excited for your good work, or to see here on your wedding, on your wedding day. It shows that we care for you. And congratulations, Makanzu. Please take good care of our daughter, and we pray that it will be a success, inshallah. So thank you. Yeah, now to the last group, the non-teaching staff. I would call Bwana Idi. Bwana Idi, dakika kidogo. Kwa sababu naolewa ni mtoto wangu, ni mamangu. Huyo ni mamangu kwa sababu Luvuno ni mamangu. Tumepachafua. Ukiangalia hivi unaona green tu, Shimo La Tewa family. Hiyo ni kuonyesha kuwa kuna kitengo fulani hapo ambao ni cha teaching staff. Alafu wa ladies nao angalia vitenge hivyo, hakuna, havipatikani Kenya hivi. Ilibidi nipewe niende Dubai nilete hivi vitenge vipo. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kuwa tuna upendo na mama yetu. Pia sisi tuna zawadi yetu pale. Hebu wanaume tafadhali.
vizito sana, wanawake hawawezi. So na huyo anaenda kitambi hicho. Hiyo ni kuonyesha kuwa tumejipanga. Kuna membamba hapo. Hakuna membamba. Yeah, wadi ya wakikasi. Na ningeomba jane tumpatie mama yetu. Wafanyikazi wote tuje hapo. Asante mama. Hiyo ndio grupu ya wafanyikazi wa Shimo la Tewa, kitengo cha wale tewa. Lakini kati hawana madigrii. Hiyo huwezi pika kama huna digrii hapa Shimo la Tewa. Kitu ambacho tumekataa ni vitambi vikubwa. Na pia tumekataa kuzeeka. Asante sana mama. Mzee Makanzu. Aya mamangu huyo. Ikiwa bahati nzuri akijaidi nitashukuru. Asante sana. Asante. Asante sana. Mshapeana. Aya. Hiyo ndio group ya non-teaching staff Shimo la Tewa. Yeah, as the group of Shimo la Tewa, I believe we are very true with what we are coming to present to Madam Miriam and husband. Kama kuna mtu amejoin hii wedding, mimi ni mmoja wao. Na ni kwa nini kwangu ni mageni? Mimi nimeletewa sahani kubwa ninaambiwa inaitwa sinia. Ninaweka mikono yangu chakula inaanguka chini. Tena nikitoka hapo ninaonyeshwa sijui vidole sijui ngapi sijui inaitwa. Hii ndio zinaitwa nyoo ama ni nini? Hata kama zinaitwa nini, hata pia hiyo nimeelewa. Tena nimerudi kuambiwa sijui harusi tunayo sijui. Na bado sijui hatuna, bado tuko nayo. I love myself. And then we have got athletes have not. Tunashukuru wote wale walitengeneza mpaka hata sisi wenyewe tukafika huku Kinango. Bibi harusi, bwana harusi, tunatakia kila laheri. Kazi muendelee. Fungeni ndoa vizuri. Miriam uko na ruhusa, ukirudi naletea sinia. Hata mimi nione kama pia umejua kabisa. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana, acha turudi. MC amenitoroka. Asanteni sana. The mighty Shimo la Tewa. Underline mighty. Umesikia wamechafua. Wamesema wamechafua mahali hapa na green tufu na vitenge vya Dubai. Mutawaweza? Zawadi zimemiminika hapa. Basi sababu ya Shimo la Tewa washafungua hii fursa ya zawadi. Kama kuna kikundi chengine ambacho kiko hapa hivi na wana zawadi kama kikundi kama hichi cha Shimo la Tewa, manake ninaona maharusi washasimama pale, aina haja warudi wakae. Kama kuna kikundi ambacho kina zawadi, tafadhali ningeomba waje. Kama kuna kikundi wana zawadi, maharusi ndo wao wamesimama, wasirudi kukaa, muje kabla tujiendelea na speech zetu, manake Shimo la Tewa washatufungulia njia. Kunacho any workers friends as a group? Any? Kama hakuna, tutaendelea na speech zetu. Kuna kikundi kinaitwa Ndugu Tupendane, nafahamishwa namna hiyo. Kama wako tayari, ningewasihi tafadhali tutumie fursa hii. Watapatikana? Wana viwiri, wana dili na malezi. Hey, tena mikuisi vizuri. Napumua na Stivanta na kipenzi cha Keravi. Oh, ametuliza na tuli. Yamekolea mapendo, wanaita na gadali. Kama wapo tayari. Kama hawapo tayari, basi tutaweza endelea na speech zetu.
na sahii ningependa kumuita mwakilishi wa county government. Yoyote hapa aliyepo katika harusi hii, mwakilishi ambaye anatoka katika county government aje atoe speech fupi tu kidogo kama dakika 3-4. Tafadhali, kunaye yoyote kutoka county government? Yupo? Basi ndio amewasili, makofi yake anapokuwa akizungumza. Shukran. Mabibi na mabwana walikuwa na wenyeji, salamu alaikum. Kwa wale wenzetu tulioalikwa pia, bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Juma Kaboga Ndaru, kutoka wodi ya Kasemeni. Kikini kisimama hapa leo nimekuja kuwakilisha ndugu yangu, rafiki yangu, kijana ambaye tunachapa kazi pamoja katika department moja kwa hii serikali ya mstahiki Governor Salim Mvurya wa jimbo la Kwale. Kwanza nipeane shukrani zangu za dhati kutoka kule kwa serikali. Pili, nipeane shukrani zangu za dhati kwa familia hii na waliofika hapa wote kwa siku ya leo. Tatu, niseme sisi kama serikali, kawaida yetu na tulivyokubaliana na ndugu yetu Makanzu ni kwamba tulipeana nafasi hii shughuli ifungwe leo, ndio baadaye maharusi wakishatoka wakifika nyumbani na sisi watupatie siku ndio tupeleke zawadi yetu kama serikali pale nyumbani. Kwa sababu Makanzu tulikubaliana kule kazini kwamba harusi ikifungishwa na yeye pia atatupa ruhusa tuende kwa boma yao kupeana zawadi yetu kama serikali. La pili, nichukue fursa hii niseme familia ya dada Miriam. Mimi naamini kwamba hakuna mtu ata regret hapa kwa sababu Miriam ameolewa katika familia kina Makanzu. Hilo nawaambia kabisa. Pili, Makanzu ni kijana tunafanya kazi naye katika serikali ya county. Na ikiingia kule Kasemeni, wakati mwingine juzi nilikuwa kule nikaambiwa kwamba kijana tayari, kijana vile tunachapa kazi naye vizuri, wenyewe pia wanaanza kumnukuu kwamba wanataka kuwamsimamisha kiti cha ujumbe wa Kasemeni kwa sababu ile kazi anafanya ni nzuri zaidi. La tatu na la mwisho, dada Miriam, karibu Minyenzeni, karibu na familia yote. Tunawakaribisha wakati wowote kwa heshima na taadhima kubwa. Sisi kama familia ya Mienzeni pia tunawakaribisha nyinyi watu wa familia ya Kinango. Lakini pia Makanzu, tuombe kitu kimoja. Makanzu, tafadhali naomba tuwasiliane. Wakati sisi serikali tunaleta zawadi nyumbani, taomba pia familia huku ipate ujumbe kwamba serikali itakuwa kule nyumbani kupeana zawadi. La mwisho, niwaombe mliofika hapa na maharusi, Mwenyezi Mungu awajalie heri, mkuwe na maisha marefu yenye mafanikio, na tuajaliwe kuonana tena wakati mwingine. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Makofi yake basi jamani. Makofi, makofi. Haya. Kabla sijaenda kwa next speech, kile kikundi changu kiko tayari na wanataka kuingia kwa style yao tofauti. Kwa hivyo Kai International, tafadhali. Hawako tayari kidogo, kwa hivyo naweza ita speech moja alafu inapeano kwa mama na mtoto wake. Ni furaha iliyoje jamani. Mulisikia wapi hiyo kama si hapa Kinango? Mama na mtoto wake wote wanapewa zawadi katika hii harusi. Basi naona bendi yetu iko tayari. Basi hatutaruka hapo. Lakini baada ya zawadi hii, tafadhali, kama kuna mwakilishi yoyote kutoka katika serikali kuu, national government, na yuko katika harusi hii, ningeomba tafadhali uwe tayari, manake baada ya zawadi hii utakuwa next kutoa speech yako. Yeah. Haya, Kaya International Band. Wanaingia kwa style yao tofauti ya? Eba! Oh.
Wanapendeza jamani. Ah. Makanzo amepata hajapata. Mariam amepata hajapata. Ah. Haya, sasa viatu vyote viwili. Ehe, namna hiyo. Na wewe utachukua kule kwa Makanzo. Ehe. Sasa Mariam atabaki na kiatu kimoja chake, kimoja chake. Ashikilie. Ehe, utampatia kimoja cha Makanzo namna hiyo. Thank you. Akishikilie. Ehe. Shikilie kwenye mkono. Ehe. Makanzo shikilia kwenye mkono. Na basi acha niwaeleze tunafanya nini hapa. Nitauliza maswali na pia nyinyi nitawapatia awamu ya kuuliza maswali. Sasa nikiuliza swali, alafu hakuna uko tunahitaji shuleni vile, hakuna kuchukua gomba. Hakuna kukopiana. Kwa hivyo Makanzo mimi nikiuliza swali, usiangalie Mariam ameinua kiatu gani. Sasa ni hivi Mariam na Makanzo, sheria na masharti kutumika. Ni hivi, nikiuliza swali, kama hicho kitu kwa mfano, nani anapenda kula sana kwa mfano? Makanzo utainua, kama ni wewe utainua kiatu chako. Kama ni Mariam utainua kiatu cha nani? Cha Mariam. Na Mariam hivyo hivyo. Kama ni wewe utainua kiatu chako. Vice versa. Thank you. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa mimi ndio nitafungua na maswali, alafu nitawapatia chance ya kuuliza maswali kama manne matatu, kutegemea na vile nyinyi wenyewe mtakapo jihisi. Sawa. Kwa hivyo mimi nitaanza na maswali. Maana kuna jua, acha tuende haraka haraka. Kwa hivyo Mariam, narudia swali lile lile. Nani anapenda kula sana kati ya nyinyi wawili? Kwa hivyo hii nyumba chakula kitakuwa hakitoshi. Maana wote wawili wapenda kula. Nyote wawili mpenda kula. Haya, safi sana. Swali lingine. Ni nani alimfuata mwenzake wa kwanza? Hiyo inapendeza jamani, sio? Haya. Swali lingine. Hapa kati ya nyinyi wawili, nani ana hasira ya karibu? Kuna nani anapenda kukasirika sirika ovyo ovyo sana? Haya. Eh? Makanzo ni mpole jamani, hana mambo. Hapo kwa Mariam utakoma wewe. Eh? Haya. Swali la mwisho langu mimi. Nani akienda kuoga huyo akaa sana kuliko mwenzake? Lazima ajipodoe mama. Haya, nani ana swali hapa? Nani ana swali? Swali lolote. Swali. Hamna swali. Ehe. Haya, mumeulizwa. Nani ana wivu sana kati ya nyinyi wawili? Ah ah ah, Makanzo. Ah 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 ah. Ah, wewe msogelee Mariam, utaelewa. Utamfahamu Makanzo vizuri, atayavua hayo Makanzo. Haya, nani mwingine ana swali lingine? Swali. Swali upande huu vipi jamani, mko kimya sana? Ehe, nipeni. Nani ampenda mwenzake zaidi? Wanapendana. Mtu wanapendana, kila mtu anampenda mwenzake. Hii si ile ya kulazimishana. Mm. Swali lingine la mwisho. Oho, aha. Ehe.
Aya. Ehe. Nani, nani utoa pesa sana yani katika hii nyumba? Yani yeye kila wakati anazi anatoa tu. Aya. Sasa hapa tumejua vitu viwili. Chakula na pesa hapa umalizi. Manake chakula wote wawili, pesa wote wawili. Ah, hakuna familia tamu kama hii. La mwisho. Ehe, lile kule mwisho. Ehe. Haya. Ah, sawa, la mwisho jamani. Haya. Shangazi. Nani apenda kuchati sana? Ah, hiyo mwisho. Nina swali. Nani apenda picha sana? Nani apenda picha sana? Haya, swali la mwisho photographer ameuliza, nani anapenda picha sana kati ya nyinyi wawili? Haya. Makanzu pia apenda picha. Eh? Haya, wapige picha wakaenda kukaa. Tuna jamani. Inapendeza sana. Hapa pesa na chakula umalizi. Na picha, mama yangu. Hey. Aya, DJ nipe mziki aste wakipigwa picha wakienda kukaa. Alafu sasa nilikuwa na ile shangazi yangu. Ile shangazi yangu nilimuita nikamwambia vae viatu. Na imani ashavaa. Ndiyo chakula chao jamani cha kwanza leo. Wanataka kutuonyesha vile watakavyoenda nyumbani, vile watakavyokaa, vile watakavyolishana, vile watakavyokuwa wakipendana kutokana na hicho chakula. Tukiangalia hii keki, tutaona iko na rangi nyingi sana. Kuna rangi nyeupe, ya kijani, rangi ya dhahabu. Kuna vitone tone vimewekwa pale. Hatuwezi tukasema ni keki tu. Lakini mwanangu Makanzo na mwanangu Mariamu, hii keki imebekiwa lakini ni symbol. Iko na maana yake. Kwanza hii rangi mliochagua ya green ni nzuri sana. Hii ni kusema kwamba muende mkachume wanangu. Mwasikia? Mkachume, nasikia mwapenda sana kupeana pesa. Ikitoka hairudi. Nendeni mkatafute muipeane lakini mjue mwenda wapi. Kwa hivyo muende mkachume. Hii rangi ya dhahabu kuonyesha pia mambo yatakuwa si mabaya. Tutakuwa twapata tukipata. Eh? Wasikia baby? Ah, by the way Mariamu yetuwa baby. Wajua? Ehe. Kwa hivyo leo hii nawaambia wanangu. Hii keki ina viungo. Kuna chumvi, imewekwa sukari, sijui kama imewekwa flavor ya nini, imewekwa na nini. Hiyo ni kuamanisha maisha. Kuna damu, kuna uchungu. Masikia wanangu? Vile viungo vilivyokuwa hapa ni maisha.
vile mtakapokuwa mwachanganya changanya. Raha, mupendane kwa wema na kwa raha na asante. Ndio hivi viungo. Hizi keki zilizowekwa hapa kando hizi ni kina sisi jamani. Familia. Sisi ni Waafrika. Na Mwafrika si mume na mke peke yake. Kigonga, fungueni. Semeni karibuni. Ndio sababu hii keki imekuwa hapa. Mule mkaribishe. Mpeane. Nafikiria hiyo ndo maana yake. Sitaki kusema mengi sana. Nataka tu niwaonyeshe vile mtakavyokuwa mkikaa nyumbani. Hebu niletee kiti. Kata msiogopi. Kata yenu wenyewe. Wala msibakishe. Hebu leo jitolee. Hebu leo jionyeshe. Kata, kata, kata. Kata mwanangu, kata. Haya. Kata keki. Ate. Ya kinyumbani, ate. Ya nyumbani hiyo kabisa. Ukiwa wamlisha mwanangu nataka uone ukimbembeleza. Nataka kuyasikia tu, hatutayaona tuyaona leo tu tutashuhudia. Lakini aende akaendelee. Aya mlishe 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 mlishe. Asante mama, asante. Taratibu. Ashatoka kazini bwana Makanzu anchoka. Nataka umlishe taratibu mwanangu. Asante mama. Mwaona mtoto wa kikamba alivyofunzwa. Mwaona mtoto wa kikamba alivyofunzwa. Waduruma muko. Umeshuhudia. Halo. Tunayo ba tunayo. Alafu wako ufanya nini weke mkono wapi? Alafu useme nyo. Alafu nini? Asanteni. Haya Makanzu, mpakate mama umlishe, usienuke, keti hapo. Lete hiyo keki. Magii hajamaliza, walishana hawa. Hiyo ni style moja. Haya, mlishie mwanangu Makanzu. Na mapenzi yote. Makanzu na smile. Smile, waona maneno hayo? Thank you. Haya, nilishie mwanangu. Mwambie baby, baby. Eh? Baby. Asanteni jamani. Jamani tuwapigie makofi. Asante. Of the class. Songa hivi, magi. Asante sana. Asilia nyumbani.
muzidi kutuonyesha utakavyoendelea nyumbani. Alo, alo, alo. Ay, hata kama ni sima na kumbu, litakuwa tamu mama. Mkilisha na hivyo, hata kama kipande cha papa, kitakuwa tamu mama. Eh? Kila siku, itakuwa sile chakula ni ule utamu mnaogeuziana. Wasikia mwanangu, mimi na wish you all the best. Hivi sasa ningependa mchukue keki, mukanilishie wazazi kutoka pande zote, mwakaribishe katika hii meza, alafu tutakunya. Baba Rashidi, mama Umazi, mpokeeni. Mkaza mwana wenu leo mkamtunze vema. Kaka Ali na Hassan, dada Mwaka na dada Ninjemo, wampongeza kaza Makanzu kwa hatua njema. Gele gele na vivume kote kinango, tafurahi. Mariamu tumpe ni bai, yunenda minyetani. Makanzu leo amta kialali, tafurahi. Tere tere upigeni kinango na minyetani. Gele gele na vivume kote kinango, tafurahi. Mariamu tumpe ni bai, yunenda minyetani. Makanzu leo amta kialali, tafurahi. Tere tere upigeni kinango na minyetani. Ziyote mikutano yote ambayo tulifanya mpaka leo ambapo tumefikia. Aidha, ningependa kuchukua fursa hii pia kushukuru kamati zote mbili za maandalizi ya harusi. Ulikuwa na kamati kule maeneo ya Mombasa na kamati vile vile hapa nyumbani Kinango, na kamati hizi zilikuwa zikifanya kazi nzuri kabisa ndani ya kipindi kifupi sana. Na vile mmejionea siku ya leo, ingawaje imekuwa jua kali sana, lakini kamati hizi zimeweza kufanikiwa kuandaa shughuli hii, na shughuli imekuwa ya kufana sana hadi kufikia dakika hii. Ningependa pia kuchukua fursa hii kuwashukuru vitengo mbalimbali. Kwanza kule upande wa Shimo la Tewa, kuna ambako mwanangu amefanya kazi, uwepo wao japo wameondoka muda mchache uliopita, nachukulia kwamba inadhihirisha ama ni dhihirisho tosha kwamba anafanya kazi nao vizuri kule Shimo la Tewa. Ndiposa wamekuja kwa fujo sana, kwa fujo yani kwa wingi. Kwa niaba familia tunashukuru sana jamii ya Shimo la Tewa, aidha ile jamii ya county government ambapo mkwe wetu pia anafanya shughuli ya kutafuta riziki kule, wamewakilishwa vizuri sana hapa. Kwa niaba familia pia tunawashukuru, na ningependa pia kutosahau familia ya mzee Kilonzo, Kilonzo family wamekuwa support kabisa katika hii shughuli yetu ya kuandaa hii harusi. Shukrani sana Kilonzo family. Ningependa pia kutosahau majirani zetu wote wa hapa Kinango. Mwisho kabisa, ningependa kuwashukuru nyote kwa kuwa vumilivu. Kinango jua ni kali, lakini kila mahali jua linawaka sana. Mmekuwa sarabu na wavumilivu. Mazingira haya si rahisi sana kwa wale wageni. Tangia jana hadi saa hii ambapo tunaelekea kutamatisha. Japo kilele chenyewe cha shughuli nzima ya hii harusi ilikuwa ni kuozesha mtoto wetu, ambao shughuli hiyo imefuatia kati ya saa 2:30 na saa 3. Hiyo ingine ilikuwa ni sherehe tu, nayo alikadhalika inaelekea kutamatika kwa njia iliyo mufti kabisa, na imekuwa ni ya kufana sana. Shukrani sana kwa kila yeyote ambaye amewacha shughuli zake za kila siku kujiunga na familia hii ya Hassan Mteke hapa kijiji cha Timboni kufanikisha shughuli hii ya harusi ya mtoto wetu. Mwisho kabisa, kwa bwana na kwa bibi harusi, kwenu mnakoenda huko Mnyenzeni, tutakufahamu hivi karibuni. Muende mkaishi kwa amani, na Mwenyezi Mungu awabariki katika maisha yenu yote ya ndoa. Mungu awabariki nyote. Asante mzee. Asante, asante mzee kijana. Ni mzee kwa sababu ndio mzee wa boma, na bado ni kijana, hata hanifiki mimi pia. Kwa hivyo wewe tumekupatia taji hiyo ya kwamba tunakuita mzee kijana. Nilikuwa nataka MC Keke aje hapa kidogo. Kidogo MC Keke leo amekuwa na kazi ngumu ya kuweza
kuhakikisha kwamba ratiba imeenda vizuri. Nami nataka kumshukuru MC huyu kwa kumwekea nyimbo acheze kidogo. Hebu mwekee achukue, achukue aweke. Wa! Haya, twende, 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 twende. Wa! Twende, twende. Asante, asante, asante DJ. Asante sana, asante keke. Asante keke kwa ile kazi ambayo umekuwa ukifanya hapa. Nilipoamka asubuhi tulikuwa tunajiuliza itakuwaje. Haya, kuna ile kazi ya mwisho kabisa, ile ua ambalo Mariam amekuwa akitembea nalo. Hebu keke, njoo tuongoze, lile uwa litafanywaje? Hivi mnamaanisha wote waliokuwa hapo wameolewa? Ndio hiyo. Haya, hai, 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 hai. Ati, ndo hao, ndo hao jamani. Kwa wale mabachela. Haya. Chagua, chagua wako. Usitoke harusini bure. Chagua wako ndo wao. Wanadamu. I'm passing these flowers to my sister. It's not a coincidence or maybe something special. It's just because they are next after me. So I'm just passing the good vibes. Yay! Funga na maombi, manake tulianza na maombi. Tumalize na maombi. Alafu kabla sijamalizia na maombi, kuna New Tax Online, New Tax Photography. Wapiga picha tafadhali, wamefanya kazi nzuri. Na keki pia nimeonja, imekuwa nzuri sana kwa leo tengeza keki. Nani mwingine? Aha. Wanafahamika kama Kaya International Band. Nina imani mmesikia mziki wao. Kwa hivyo kama una harusi ama sherehe mahali kwengine na ungependa kushuhudia kitu ambacho umeshuhudia hapa, usikose kualika katika harusi yako ama sherehe yako.
Na nikimalizia naona decoration imekuwa murwa kabisa kwa watu wa decoration. Kazi nzuri kabisa. Aha. Asanteni. Ndio hao eh? Imekuwa mwa perfecto. Kwa mavazi ya bwana harusi, bibi harusi, wasimamizi wake, imekuwa perfecto pia. Harusi imefana. Bas. Sijui kama kuna mtu angependa kuchukua awamu hii ya hii historia kutufungia kwa Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladhina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Mwenyezi Mungu tukushukuru kwa kuifanya shughuli hii ikawa ni yenye kufana, na tukuomba maharusi hawa wajalie ndoa yao hiyo yenye kufana, wapendane. Na inshallah Mwenyezi Mungu wajalie pia wale ambao hawajapata nao wao ni wenye kuonekana na wapatikane waolewe inshallah, na ambao hawajaoa pia waoe. Tumeomba tukiamini.